Nikikupa roho ya kushinda, roho ya kufaulu. Hata mganga achukue nguo zako, achukue mchanga, achukue viatu, bado utamshinda. Amen. Naomba Mungu afagie kila mchawi anayekutesa. Sema yes, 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 yes. Wewe ni mali ya mbingu wewe. Wewe sio mali ya shetani. Anasema kujenga nyumba na uwezi ukaishi kwa nyumba yako ni hasara. Hasara. Kuoa mke na halali kwako anaenda kwa mwingine. Heri ungewachana hiki kitambo. Si wako, hauna nyota. Mchawi na mganga atakutesa miaka yote wakati ambapo ndani yako there is no power. Amen. Na hata kama umeokoka na madhabahu yako haina nguvu, watakunyonga tu na pasta atakuzika tu. Mtu ananielewa? Hata kama unasema Yesu ni Bwana, lakini there is no power on your altar, wachawi watakuroga tu na watakunyonga tu na utazikwa tu na pasta ataenda matanga. Sema sio mimi. Sema sio mimi.